Maduwa TV tuko Sinza Mapambano katika uzinduzi wa ndugu yetu Joyce Mwaikof. Na nimekutana naye moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen mama. Umependeza. Asante sana. Ah, unaweza kutuambia toka juu mpaka chini umevaa kama shilingi ngapi hivi? Ah, sio sana kawaida. Tunaonyesha msingi kupendeza. Kama milioni. Ya wapi, haijalishi. Eh? Cha msingi kupendeza. Okay. Amina. Ah, hebu tuambie kwanza umeuonaje uzinduzi? Ah, kwa kweli nimefurahi sana sana. Na furaha sana na uzinduzi kwangu mimi. Nimeona ni mzuri sana kwa sababu kwanza kwa sikutegemea kama watu watafika. Nitegemea nitakuwa na watu 10 tu kwanza mazingira yetu umetoka siku kuu wengine bado wako likizo humo kipindi chenyewe hiki kama unavyokijua. Lakini nashukuru Mungu amekuja watu umetoka kanisani asubuhi wakaacha kwenda nyumbani kula kupikia watu lakini wakakubali kuja kuungana na mimi mahali hapa kwa nimefurahi sana. Okay, pale mgeni rasmi katoa kama milioni ngapi hivi? Mgeni rasmi ametoa milioni 10. Amenisupport kwa milioni 10. Eh? Milioni 10. Hebu ongea kweli. Mimi nisimwe katoa kama milioni 20. Hebu ongea kweli bwana. Ah, yeye kweli Mungu anaweza kusema na kaongeza sisi umesikia alivyosema mwenyewe. Kwa sababu pale yuko na wenzake ile ni wamejadili kwa milioni 10 na kama alivyosema kwamba kwanza amesema kwamba hata milioni 30 nimetaja kiwango cha chini. Yeye mgeni rasmi angependa nipate vyombo vikubwa zaidi ni kuanzia 100. Lakini akasema kwa kuanzia tu wenyewe naweza kaanza kwa milioni 30. Kwa ina maana bado atazidi kuongea na watu zaidi ili yeye lengo la mgeni rasmi nipate vya milioni 100. Kwamba hivyo ndio vyombo vyenye quality hali ya juu. Ndio mimi nilijipimia kwamba aye niwaombe hata milioni 30. Lakini Mungu amesema naye na kwa kauli ya mtumishi wa Mungu nitapata ijalishi zitatoka wapi? Nitapata vile vya quality kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Okay, baada ya uzinduzi huu kitu gani ambacho tutarajie? Aha. Baada ya uzinduzi huu kwanza kabisa naomba wale ambao kufika mahali hapo wengine wamejionea DVD wameweza kujipatia DVD zangu lakini kuna wale ambao labda kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kufika lakini wangependa kupata DVD zangu wanaweza kuwasiliana na mimi kupitia mitandao yote nipo lakini pia simu zangu 0714494316 0714494316 wanaweza katoa oda wakajisikia kupata ujumbe wa Mungu kupitia hizo DVD. Lakini pia nina maono makubwa mengi tusiwezi kuyaongea yote. Lakini kwa muda huu kwanza DVD yangu tayari itakuwa mtaani hipo. Tuanze na hiyo DVD lakini mengine tutazidi kueleweshana na kuambia. Ni huu ni mwanzo tu ndio nimeanza kwamba yani ni tamasha hili nilikuwa nawatambulisha kwamba Joyce Mwaikofu yupo na amerudi baada nilikuwa nikiimba nikiwa binti sasa nikiwa mama nimerudi kama mama na nimerudi kwa nguvu zote. Okay lakini pia kuna hizi taarifa kwamba wageni rasmi huwa wanaangusha sana waimbaji pindi za uzinduzi. Wewe unaliongeleaje? Mimi of course sio uzinduzi wangu wa kwanza. Ila mimi kikoli si wajaini angusha. Labda kama wataanza unasema? Mimi wajaini angusha mpaka sasa hivi. Na kwa sababu ni watumishi wa Mungu Kwa hiyo naamini kabisa hawajaniangusha. Sio nikisema wameniangusha kwa sababu mimi haijanitokea kwa kweli. Labda baada ya hapa kama itatokea. Lakini mpaka sasa hawajaniangusha. Okay, mbaji gani ambaye umefurahi kumuona katika uzinduzi wako? Kiukweli mimi nimefurahi kuwaona wote. Yaani wote. Kwa mfano kuna mbaji mmoja ametokea Morogoro, sijaimuona ni fahamu lakini amesikia tangazo kwenye redio akaja tulikuwa naye hapa na sasa hivi tulikuwa naongea naye hapa. Kwa mimi mwimbaji yote aliyefika hapa nimefurahi. Yaani kwa zilizofika kama nilivyoongea pale awali kwamba mimi natamani niende kwa kila mwimbaji kila mwanakuwa niwaambie asante ile sima tu aita niruhusu mazingira lakini nimewapenda wote nimewashukuru na wote wameimba kwa moyo na nawaahidi kwamba ile tukio lote la tamasha yule producer wangu ile atalifanyia alitengeneza vizuri kila mtu aweze kuona hata wale ambao walikuwa nyumbani na kufika kubahatika wataona kitu kilichokuwa kimeendelea hapa na wataona wote walioimba pale na wote wamefanya vizuri na wote wameimba vizuri yani watu walikuwa yani wanajisikia kumwimbia mimi kumsifu mpaka mwenyewe kama nilivyoona nilishuka kule nikasia kama yaani nilisikia alifurahi kama roho. Nilikuwa napewa ukashuka kwanza kucheza sensema. Ehe, unaona sensema pale yani kiokoni nimejisikia. Yaani nimejisikia furaha. Mbali kwamba nilikuwa nazindua lakini nimejisikia kusifu na Bwana, nimejisikia kusifu na watu wapi ambao labda si yeye kuna nanae wageni kwangu, wenyeji kwangu. Yaani nimepata sura mpya. Yaani kwamba nikajifunza kumbe unaweza uka yani sio kwamba watu leo wazoe tu ukakana uweze kukutana na mtu hujaikutana naye lakini mkafurahi kweli. Ndio ambacho nimejifunza kwenye hili tukio la leo. Ni kitu gani ambacho hukitarajia kabisa? Na kimefanyika imekuwa kama vile surprise kwako. Surprise ya kwanza kabisa kusema ukweli. Nilijua unajua kuna watu wakasema mbona umeandaa tamasha kipindi kibaya? Umeona? Watu wako likizo watu ni mwezi wa kwanza wanaenda kwenye ada. Kwa hiyo mimi ni kuna mawazo kwa japokuwa nilikuwa na imani ya Mungu
kwamba lakini kama mimi Mungu nadhani kaingia kumbini nikakuta niko peke yangu labda na ile kamati yangu, lakini kilicho ni surprise nimekuta watu kwa zimekuja, watu wameimba kama ulivyoona, watu wamecheza, tumechangamka. Yaani kuna vitu vingine nilikuwa nashangaa mimi sijapanga, lakini watu wamejipanga tu. Yaani mtu alikotokea kule amekuwa na mzigo anakuta ameshakifanya. Yaani kuna vitu vingine mimi nimeshangaa tu ni hapa ukumbini nimetokea. Kwa mfano nimekuta wameniandalia matarumbeta hayo nakupuliza. Nimekuta wameandaliwa vijana yani he mimi naingia nakuta na sindiki, yani nimejisikia vizuri sana. Yaani nimejisikia kama malkia yani sio nisemeje kikweli. Amina, hongera sana kwa uzinduzi. Asante sana.